Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetukusanya katika uwanja huu mtukufu kwa ajili ya kuja msalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasul wa amma ar-rajul mas'ul fi hadhihi al-halfa yusamma tiz, yani tizo, tizo mashhur azunnu sallallahu alaihi wasallam kullu qatilu nasin siba you
kiyama unanihuzunisha huruma mama. Vifaa vya kutosha na haina kawaida ya kurejea steji hiyo kwa hiyo. Kwa kila siku moja inatengeneza mazingira ya steji nyingine. Ndio maana wanakulu kadri rasuli leo wanaadhimisha shughuli hii kwa stage ya kiaina yake ambayo itafunguliwa baada ya muda mfupi sana. Pia napo hapo Tisnet alikuwepo, aliyefanya maajabu yake. Lakini maajabu hasa Tisnet amekuja kuyaonesha hapa kwa sababu hapa ndipo alipozaliwa. Hai. Hiyo shani ndio hiyo sasa. Nadhani mliona surprise. Hiyo ni surprise ambayo imeonekana. Mashallah. Mambo mazuri, bismillahirrahmanirrahim. Leo siku ni kubwa sana. Surprise imeanza na habari za utunzi. Sijajua hulukat ikikaa katika utaratibu wake wa kuanza shughuli hii rasmi. Hadi sasa hivi kwanza nitoe tu orodha ya madrasa ambazo zimetufika hapa kwa ajili ya shughuli ya leo. Kwa maana ili muamini kwamba shughuli hii ni kubwa na ni ya aina yake. Mkononi mwangu na idadi ya madrasa 12 ambazo zimeshafika hapa. Na zote zitakuja kutuburudisha ndani ya viwanja hivi. Imani yangu sababu wapo. Lakini hivyo pagaja sehemu maneno atatia umo tu kwa sababu sisi hatuna haja nayo maneno hayo. Jenginelo ambalo lipo siku ya leo, kuna kitanzi kimetayarishwa kwa ajili ya yoyote yule ambaye atashindwa kuja kufanya shughuli ambayo amekusudia. Ameacha shughuli zake kwa ajili ya kuja kuazimisha hapa. Kwa hiyo ikiwa atashindwa kuvumilia na akaamua kupanda gari kurejea, basi kwanza kabla ya kuondoka aingie kwenye kitanzi hicho, kwa sababu itakuwa tayari hana haja ya kwenda kujitangaza pahala popote kama yeye ni mshindi, mpaka ushindi wake uonekane siku ya leo hapa. Leo tuna walimu wetu wamekuja wengi wengi, na ni furaha iliyoje kwa hulukati rasuli, ni mara ya mwanzo. Mashallah. Inshallah. Kwa yeyote ambaye atapiga asijiondoka akaja akasema yeye alishinda, asubiri mwenzake ambaye atafuatilia baadaye.
ili akiondoka hapa kuna jaji ambaye ametayarishwa kwa ajili ya kutoa washindi watakaoshinda siku ya leo. Wakiachiwa mbali khulukat. Wa khulukat hatumo katika mashindano. Sisi tumo katika kutengeneza shughuli yetu. Bali madrasa nyingine tutazitayarisha kwa ajili ya kutafuta fahari katika viwanja vya khulukat rasuli. Ni furaha iliyoje kuona sherehe ya khulukat rasuli imependeza namna hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzaguna Islam, kwanza kabla adua hatunabudi ila ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye aliyetukusanya katika uwanja huu mtukufu kwa ajili ya kujamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uzaguna Islam, na kuombeni tuzitengeneze nyoyo zetu ili tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii tupate kufanikiwa. Kwani ndugu zangu wa Islam, kama hatujatengeneza nyoyo zetu hatuwezi kufanikiwa katika dua yetu. Kwa hiyo nakuombeeni tutengeneze nyoyo zetu, tuweke nia nzuri ili kumswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi tulivyokuwa nao. Ndugu zangu wa Islam, insha Allah, kwanza tuanze kwa maneno yake matukufu Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja kuanzia suratul Fatiha. Baadaye tutafuatilia na suratul Ikhlas 3. Halafu ndugu zangu wa Islam, tuendelee na alam nashrah 1. Baadaye tutasoma inna anzalnahu fi lailatil qadr. Tutafuatilia na dua insha Allah. Allah atujalie salama salimini katika shughuli. Walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فرغ. في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك معجبات رحمتك وغزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريرا إلا شفيته ولا مريرا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ميتا إلا رحمته.
ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك الله إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah tujalie tuwezeshie na mabalaa katika viwanja hivi na khair insha Allah atushushie mwanzo wa shughuli hadi mwisho wa shughuli yetu insha Allah. Sasa natakiwa tunyamaze kama tulivyonyamaza kwa dua, tusikilize laza ya Qur'an tukufu ambayo tutasomewa na mwalimu wetu Sheikh. Ili huyo mtu sipendi kumtaja jina lake mpaka atakapoondoka katika stage hii insha Allah, kwa sababu ni maarufu. Akiondoka tu nitamtaja. Al Ustaz, tunakuomba ufike kwa ajili ya kutusomea Qur'an, mambo mengine yaendelee insha Allah. Minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Yeah.
قالت هو
وكفلها زكريا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم ilikuwa ni Qur'ani tukufu iliyojaa neema nyingi ndani yake neema kwa wale ambao wanaidia za usomaji wa Qur'an tajwidi nadhani wamepata mafundisho mazuri kabisa kutoka kwa ustadh Muhidini Mbaye ndiye aliyekuja kutuburudisha hapa kwa maneno matakatifu kabisa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndani yake yamebeba ujumbe mzito kabisa juu ya kisa kizima cha mwana Maryam binti Imran tangia hajazaliwa mpaka akazaliwa namna alivyolelewa katika kuzaliwa kwake mpaka na yeye Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto kwa maajabu makubwa ambaye ni Nabiyullah Isa alayhi salam kama alivyoanza Sheikh wetu kwa kusema inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin ni Mwenyezi Mungu mtukufu aliyechagua kwa mapenzi yake kizazi katika kizazi cha Nabiyullahi Adam na kizazi cha Nabiyullahi Nuh katika walimwengu wa zama zao waliopita yani kizazi kilichokuwa ni kitakatifu Mwana Maryam pia kama tulikuwa tunazingatia alikuwa akitajwa kwa sifa zake kubwa sana
alizojaliwa na Allah, miongoni mwake ikiwa ni miujiza mikubwa sana na miujiza ya mtoto wake Nabii Isa alayhi salam. Moja kwa moja tunataka tuanze shughuli yetu hii, tuendeleze shughuli yetu hii baada ya Qur'ani tukufu ambayo imesomwa mbele yetu na shekhe wetu. Sasa ni wakati wa kutayarisha watoto wetu wa kinara ambao watakuja nao katika viwanja hivi, uwanja huu, ili na wao wakae katika maeneo yao husika yaliyopo pale, na inshaallah hapo ndani watatoka hapo muda si mrefu baada ya kasida ambayo tunamuomba DJ atutaarashie hiyo kasida kwa ajili ya hilo jambo. DJ, tunakuomba ufanye hivyo kwa sababu kasida inatoka bure.
Tukingojea kwa shime tuwa mswalia kipenzi chake jalia sherehe imewadia tu
kulo tukingojea kwa shime twa mswalia kipenzi chake jalia kwa furaha na bashasha twa msifu mtume nabia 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 Twawambia nyote mlo huzuria pamoja kufurahia uzao wake nabia karibu ni twawambia nyote mlo huzuria pamoja kufurahia uzao wake nabia furaha na bashasha twamsifu mtume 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 nabia pembe za dunia kwa jaha yake nabia siku aliozaliwa neema zilienea kila kona ya dunia kwa jaha yake nabia siku aliozaliwa kwa furaha na bashasha twamsifu mtume nabia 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 Twatoa kwenu viongozi pia pema kwa kusimamia sherehe ikatimia mwisho pongezi twatoa kwenu viongozi pia pema kwa kusimamia sherehe ikatimia kwa furaha na bashasha twamsifu mtume nabia furaha na bashasha twamsifu mtume nabia furaha na bashasha twamsifu mtume nabia twamsifu mtume nabia
tumswali nabia tumsifie, kesho siku ya kiyama katuombe. Tumemetuka siku aliozaliwa mji wa Maka. Tumswalie nabia tumsifie, kesho siku ya kiyama katuombe. Kila kona ya dunia yezagazika, mwangaza ukaenea na nyingi baraka. Tumswalie nabia tumsifie, kesho siku ya kiyama katuombe. Utukufu wa Rahimu kaoneka, kutoka na masanamu kuporomoka. Tumswalie nabia tumsifie, shituka na ikawa ndio mwanzo kuzalilika. Wakakiri watabiri pia kutamka kwamba wa mwisho rasuli ameshazalika. Mashaka huyu wetu murisali asiye na shaka. Tumswalie nabia tumsifie, kesho siku ya kiyama katuombe. Muda ulipotimia Mungu alotaka, ndo cheo chumwa nabia akakabidhiwa. Tumswalie nabia tumsifie, shuka Jiburili kumbashiria. Furi tunaomba dua, sherehe iwe na nuru ya wana khulukatia. Ya Ilahi ya Ghafuri takabali dua, waja wako tusitiri tusiwe na doa. Tumswalie nabia tumsifie, kesho siku ya kiyama katuombe.
kuingia pamoja na rasuli mtume wetu nabia. Leo ni raha katika viwanja hivi. La an astamira shay la budda an atahiyatakum bi tahiyatina al-islami. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-hadirun al-kiram, al-yawm yawmun 'azim wa kunna nantadhiruhu ghayatal intidhar. هذا بالنسبة لاحتفال المولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي ولد من مكة المكرم عام الفيل ربيع الأول 12 يوم الاثنين. لابد أن نقول صلى الله عليه وسلم. ضيوفنا الكرام نرحبكم جميعا في هذه الحلقة العظيمة. لابد أن تحسبوا كأنكم في أماكنكم وأسرتكم في المنازل، ولا شك من مشاكل نحن معكم في الاستمرار البرنامج، ونحن في شوق كبير انتظاره. قبل أن أطول التطويل، نحن اليوم اجتمعنا هنا في هذا الفناء من مدرسة خلقة الرسول مشهورة. أما المدير المدرسة هو أستاذنا المحب أستاذ خامس محمد بن مقام، هو الذي بذل جهدا كبيرا تربيتنا ويعلمنا ما يستحق بالنسبة للدين ودنيانا حتى نستطيع القيام لديكم. الحاضرون الكرام، أما هذا الحال الذي لديكم هذا هي حال من مدرسة خلقة الرسول. وأما الرجل مسؤول في هذه الحلفة يسمى تيز، يعني تيزو مشهور، أظن هو لديكم. الحاضرون الكرام، لا أطول التطويل لأن الوقت قد فات. اسمي محمد بن يونس، وأنا طالب من طلاب من مدرسة خلقة الرسول. وإلى هنا لابد أن وصل النهاية، وسنلتقي في عام آخر إن شاء الله. ndiye mkufunzi wa madrasa khulqa rasuli au mresi. Wapo wengi yao katika chuo hichi, tofauti na vile ambavyo wanazaniwa. Lakini Tiznet tulitarajia aje atotafsirie hii lugha hapa
lakini tunatakitia aibu Kiarabu kwa sababu nimeshatanguliza kwamba waliopo wote ni Waarabu wajao. Inshallah tu kwa sababu kuna na watu wengine hapa ni wageni wageni wamekuja leo kutoka sehemu mbalimbali. Inawezekana wapo watu hata lugha ya Kiswahili Kiarabu hajui. Tumeandalia makaribisho kwa lugha ya Kiingereza katika hafla hii. Kwa hiyo tutamwomba Ustaz Ibrahim Muhammad Makame naye kuja kuleta kuwakaribisha watu waliofika katika hafla hii. Kwa sababu jamani leo ni siku ya raha, tunamsifu mtume, hatuna kazi fujo, ni raha tu leo. Wanakhulukati ni starehe yetu. Lete vitu, wakaribishe wale ambao wamekuja leo. Good evening everyone. I am here in order to introduce myself in brief to you and to welcome our strangers. Before anything, I would like to take this golden opportunity to thank the Creator, who created the creatures into different creations, visible and invisible. I also would like to thank my parents to have brought me up from zero to hero. I have to thank my teachers to have taught me from nothing to something. I once again thank God that I was born and raised a Muslim. In addition to that, I thank you all, my fellow students, and all the resties, ladies and gentlemen at large, peace be upon you. My name is Ibrahim, my father's name is Muhammad, and my mother's name is Amina. I was born in Pemba in 2000 at Chabdalamzee Hospital. After a short introduction and the greetings, I'm standing here to welcome our strangers, all our guests from different places. You are most welcome. It's the Prophet Muhammad's birthday. We are extremely happy for your presence. Feel at home and be free. We are in the part of praising our leader, our Prophet Muhammad. Peace and the blessing of God be upon him. We beg you, please be silent, be attentive, be listeners, and responding to what is going to be recited to you. Otherwise, we can destroy our celebration and to miss our expectation and to call the laughing to other people. So that you ought to follow everything that I have instructed you. By doing so, we will success in our celebration. By doing so, we will success in our celebration. So that the British say, if you want to success, you must face positive and a negative challenge. But we expect a war. Allah may help us to avoid the problem. Okay, we are going to listen to the holy words from the Holy Quranic book. But we beg you, please be silent so that we may complete our celebration. That is what I wanted to say. That is what I wanted to say. Feel at home. Don't afraid of anything. Welcome again, and the villagers of Mapapi, they are welcoming you. Feel at home.
That is what I wanted to say. You are most welcome. Thank you a lot. Pia kwamba tuna wageni wageni hapa kutoka wenzetu waliotoka Tabora. Wapo hapa. Kwa hiyo pia tumeandaa kwa ajili ya sherehe yetu ya mwaka 2021. Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia katika fasili. Fasili zetu ni tatu tu kwani tuna madrasa nyingi sana. Zetu ni tatu. Tunaanza na fasili namba moja, fasili ya kwanza kabisa ambayo itaghaniwa na mwanafunzi wa Al-Madrasat Khuluqat Rasuli, jina lake Salma. Kwa hiyo mwanafunzi falia tafadhali. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Itasomwa na kijana Othman, Haji Othman. Fasili ya tatu. Tunaingia kwenye baraza nchi kwanza. Tunasema
tunapenda sana kuwatoza watoto wetu, lakini watoto wote wanafanya vizuri. Kwa hivyo tuwekeeni tunza yao, baadaye kiongozi wao Ustaz Muhammad atachukua sahani hiyo na kuifanyia taswim, kwa sababu amewalea mwenyewe wanawe. Allahumma salli wa sallim wa alayhi. Ustaz Muhammad, popote ulipo unatakiwa uje kwenye stage huko. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa jambo lake baada ya mlango inshaallah. Baadaye tutaendelea na fasili yetu ya nne, tufungie mambo yetu leo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaykum salam. Wa kana Ibrahim nalikuwa
akasema Nabii Ibrahim kujibu baba yake, anasakin, mimi ni mgonjwa. Watu wakaenda kusherehekea, akabakia Nabii Ibrahim ndani ya nyumba. Nabii Ibrahim akatoka ndani ya nyumba kuelekea kuliko na sanamu. Alipofika aliyavunja masanamu yote na akabashika sanamu moja ambalo ni kubwa. Walaamuna mutaha na hapa nasikia mwisho. Wa hadha, salamu alaykum wal afwa bikum. Masha Allah, masha Allah, jazakallah fiq ya ustad. Wa alaykum salam. Masha'Allah ya Ustaz Ahmad, shukran laka. Yani ajani atilmidh allati satakun muqbil bimaratin ukhra. Ustazati Rufaida, taqarrab. Aw la tujad Rufaida. Assalamualaikum. Thank you.
MashaAllah, MashaAllah. Nadhani mungu Islam kumrasikia watoto wadogo sana wameongea, wamezungumza vitu ambavyo mimi siwezi kuviongea hata kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu ajazie khairi katika maisha yao. Haya, mwanafunzi mwingine anayefuata sasa ni Bi Mkubwa Pesi Kadhana Ikaze. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Waitwa nani? Esme, jina langu naitwa Tangu Amesoma. Unakawa? Nakawa Babe. Mkubwa, hemu nitajie shujaa mkubwa wa Kiislamu aliyekufa shahidi katika vita vya Uhud. Jasikia mioja tena. Yangu wa Tisla alaku majahidi kakira jababu na handa inalibita ali. Masha Allah, Masha Allah. Dugu Islam anasema kwamba shujaa mkubwa wa Kiislam aliyekufa shahidi katika vita vya Uhud ni Hamza bin Abdul Muttalib. Ya ustadha tihanati, upesi nawe muda. Wa alaikum salamu, wetu anani? Hanna. Unakawa api? Hanna, emu taji upungua pepo kitu gani? Upungua pepo ni la kuwame alasimu. Emu tena, sikia vizuri mi. Masha Allah, Masha Allah. Mulumba kia sugienu upesu upesu. Mkazani. Assalamu alaikum. Ya ayuha mujitamiuna. Alaikum salam. Ni amri wa alu tanga milisani wa kawukum. Amma ba. Ismi bini amal. Nasma mahafa. MashaAllah, syukuran. Wetu anani? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ilahi batari kujumba. Suma chogan. Kuru atu asuli. Waiba, emu nitajie mmoja ambaye hana mweza nani? Mmoja ambaye hana muta ni Allah. Nani? Mmoja ambaye hana muta ni Allah. MashaAllah, MashaAllah. Assalamu alaikum ya ayyuhal mustamiin al-kiram. Wa alaikum salam.
Masha Allah, Masha Allah. Nasaru taqarrab. Kwa mwisho,
Walau Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa bi shirahi sadri wa sirri amri wa bi ulata min lisani yaftahu qawli. Amma ba'd. Ismi Nasr Suleiman, nasoma Georgia al-Madrasa al-Lukati Rasuli. Nasimama hapa kuwasomeni sira Bwana Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Kabla ayami ngatiwa, kabla siku nyingi, katira dunija, nizo nyingi sana. Kana fikaria, uko katika kijiji, rajulu mashuhuru nija, kwa kuna kijana maarufu sana. Wakala Yesu wa Darwadi, na nikuwa jina kijana huyu, Aza, akiitwa Aza. Wakana Aza, Habibu al-Asnam, akiuza masalamu. Wakana pia Zilkaria, na nikuwa jina kijiji, Kabiru nida, nilikuwa kuna nyumba kubwa sana. Wakana pia Azan Bet Asnam, nilikuwa ndani nyumba hii kuna wasalamu. Asnam mtakira nida, masalamu aliyo mengi sana. Wakana Nasu, nilikuwa watu, tasujuduna dihafi Asnam, tasujudia masalamu. Wakana Azan, nilikuwa Azan, tasujudihazi Asnam, tasujudia masalamu. Wakana Azan, nilikuwa Azan, Nyabudu hazi asnam, akiabudia ama salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wakana Azar, alikuwa Azar, lau ane yeye, wala nurashi, mtoto mwema, rashidu njita, mwema sana. Wakana ismu Azar, wala majina la mtoto huyu Ibrahim, akiitwa Ibrahim. Wakana Ibrahim ya Ranas, na alikuwa Ibrahim akona watu ya suduna la asnam, akisudia masanamu. Wa ya Ranas, na alikuwa Ibrahim akona watu ya suduna la asnam, akiabudia masanamu. Wakana Ibrahim ya Arif, na alikuwa Ibrahim anajua ana la asnama ijara, hakika masanamu ni mawe. Wakana ya Arif, na alikuwa Ibrahim anajua ana la asnama, hakika masanamu. La tatakallam, hazungumzi, wala tasma, wala asiki. Wakana ya Arif, na alikuwa Ibrahim anajua ana la asnama, hakika masanamu. La taburu, hayaburu, wala tafa, wala anfaishi. Wakana ya Ra, na alikuwa Ibrahim akiona ana bubab, hakika ya mzi, yalinusa ala la asnam, wakikaa juu ya masanamu, wala tarefa, wala akiwainga. Wakana ya Ralfahad, na alikuwa akiona panya ya akulu paama la asnam, wanakula chakula cha masanamu, wala atamnam, wala akiwazuia. Wakana Ibrahim akulu fi nafsi, na alikuwa na Ibrahim akisema ndani ya nafsi yake, ni madha ya sujudu nasi li asnam, kwa sababu gani hawa watu wanasujudia masanamu? Masanamu ya annahu yawmu id, kwani ilikuwa ni siku ya sikukuu. Baada ya watu kushangia ndani ya nyumba masanamu, walakin taajaba nnas, lakini watu wakastajabika, wadahishu, wakachanganyikia, wataasafa nnas, na watu wakasikitika, wakaghibu na wakaudhinika. Qalu, wakasema, man fa'ala hadha bi alihatina, ni nani aliyetufanya hivi miungu yetu? Qalu, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wakasema miongoni mwao, tumemsikia kijana akiwataja, kijana huyo anaitwa Ibrahim. Wakanitafuta baada kushambata. Qalu, wakasema kumuuliza Ibrahim, anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, ya hivi hiyo ndio ulitufanya hivi miungu yetu ya Ibrahim? Qalu, sami'na. Qala, akasema Ibrahim, bal fa'alahu kabirum hadha fas'aluhu, bal aliyefanya hivi ni huyu mkubwa, basi muulizeni mfano ya mkikuu. Ikiwa haya anazungumza. Wakana nnasu yaarifuna, na ilikuwa watu wanajua, anna al-asnama hijara, hakika masanamu ni mawe. Wakana yaarifun,
nilikuwa najua anna shajara akika mawe la tasmau hayasikii wala tamtuku wala hazungumzi wakani harifun nilikuwa najua anna sanama al-akbar akika sanamu kubwa ayuwa mhaja nilizine pia nalu njiwe wakalu Ibrahim wakasema kumambia Ibrahim anta talam hivyo unajua anna al-asnama la tamtuku akika masanamu hazungumzi kala Ibrahim akasema nabi Ibrahim basi kwa nini mnabudia masanamu ambao hawadhuru wala hanufaishi wa hadha salamu alaikum wal afwa minkum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ijitama wana walikusanyika watu wakalu wakasema madha nafalu unafanya nini ine Ibrahim akike Ibrahim kasara al-asnam ameabuja masanamu wa ahana al-aliha na mezalilisha mungu yetu wa sahala nas watu wakauliza maungawu Ibrahim ni hiki hukumu Ibrahim majaza Ibrahim ni hiki mwalipo Ibrahim kana mjawa nilikuwa jabu iliyotoka harikuhu wa munguza Ibrahim katika moto wa msuru ali ataku ili wenusuru mungu yao ndugu zangu wa kislamu wa haka taka vile vile jambo hili ilifanyika na wakantupa na Ibrahim katika moto walakini mawaha nasara Ibrahim lakini mwenyezi mungu alinusuru na Ibrahim kuungua katika moto mwenyezi mungu alisema kwa ya moto ya narukuni baada wa salama na la Ibrahim ewe moto kuwa baridi ya amani kwa Ibrahim ndugu zangu wa Islam wa hakadaka basi moto ulitia amri ya Allah na ukawa baridi ya amani kwa Ibrahim ndugu zangu wa Islam baada ya moto kushamaliza kuwaka watu wakamwona nabii Ibrahim hajavuliwa na moto na yuko katika hali ya furaha basi ndugu zangu na Kiislamu nabii Ibrahim nilikuwa ni mwenye kusalimika wadai shana watu walichanganyikiwa watahayaru na watahayari yani wako na haya na hadi hapa mmesikia mwisho wa hadha salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Haa hoti munaona ni wanafunzi wa al-madrasa Dukhulu Kati Rasul chini ya uongozi wa mwalimu Maalim Khamis Muhammad. Ama haya ambayo wameatua hapa mbele yenu si kwa kuwa wana ufahamu ila ni bidii zilopita kwa mwalimu yao kwa mwalimu wao mkuu kumjalia kutufundisha sisi na sisi hadi leo tumeafanya bidii hadi wameweza kusimama hapa mbele yenu na kutoa vitu ambavyo kwa kweli ni hilawa ni utamu tu ni utamu ulioje kwa kweli ninataka kwenu nyinyi tuendelee na alhudu yani alhudu utulivu waswamt fil istimrar asali mwanafunzi pale tafadhali nafasi leo hizi zote mnazisikia hapa ni fasulu ambazo zimemezwa. Hakuna kitabu ambacho kinaonekana hapa. Kwa hiyo zote hizo watoto wamezimeza. Kwa hiyo tunaomba tufanye juhudi kama hizo walimu. Kwa sababu vitabu saa nyingine vina mambo yake. Naweza ukawa nacho macho yakaumwa ikawa umewewe umekosa kitabu kuna jambo katika kalbi. Kiliza raha ya kuhifadhi baraza njia nne hiyo kutoka kwa mwanafunzi Idi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa lamma tamma min hamli shahra Oh,
Marashi hapo uweza kubwa tunaomba ya fajio ya wasalama sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka salawatu allahi alayka Allah ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka salawatu allahi alayka Allah ashraq al-badr علينا فاختفت منه البدور الله مثل ربك ما رأينا أكفيا وجه الصدور الله نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وعلي أنت مصباح صدوري السلام عليك الله يا رسول السلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك Allah na mwezi ulipasoka Pande bil
kwa hakika ikawa kugawanyika mbele ya chumba na mia ya nabi salamu ala Allah ya Rasul salamu alaika Allah ya Habib salamu alaika salawatu wa hiya alaika أصفرت عن ليلة حرة ليلة المولد الذي قام للدين سرور لهمه وازدهاء اللهم صل وسلم عليه يوم نالت بوضع نكوى من فخر ما لم تنل النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت حملت قبل مريم قبرا مولد كان منه في طالع الكفر وبعد عليهم ووباء عطر اللهم قبره القريب بعرف شظيم من صلاته وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه معلم سالم atuombee tena dua kwa sababu tumefika mwisho wa fasili yetu. Kwa hiyo tunamuomba na saha zake fupi sana tu na dua tufungie dua ya mwisho insha Allah ili tuenze. Tunatangazo tu tunawaomba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد يا أيها الإخوة الأعزاء فقد قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وزنقول الإسلام نشكر الله سبحانه وتعالى وموجه لكم تكية زيادة ظهير أنتم محمد صلى الله عليه وسلم وزنقول الإسلام حفلاته ni hafla tukufu kabisa kwani ni sehemu ambayo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwa hakika mnacho kigezo kizuri kwa huyu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa ndugu zangu wa Islam na kuombeni tufuate kigezo hiki ili tupate kufanikiwa duniani makaburini na milele kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu na Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi
mtukufu kabisa, kiongozi aliyekuwa na huruma na umma wake, umma ambao ni umati bora kulikoni nyumati zote, ndugu zangu wa Uislamu. Kwa hiyo tukiwa katika hafla kama hizi, ndugu zangu wa Uislamu, tujione tunavuna mavuno yaliyokuwa ni mazuri kabisa, kwa sababu tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule ambaye anamswalia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia rehema mara kumi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Uislamu, ametajwa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukamswalia. Kwa hiyo tujione tunapata ujira uliokuwa mkubwa kabisa katika hafla yetu tuliokuwa nayo. Kwa ndugu zangu wa Uislamu, sipendi kurefusha muda, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie yeye ni wenye kufanikiwa katika mafanikio aliyokuwa ni makubwa katika mkusanyiko wetu huu insha Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie iwe ni watu wenye kufaidika katika mkusanyiko huu mzuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie walimu wa madrasa pamoja na wanafunzi wao ili wapate rehema. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie iwe ni wenye kuongezea katika elimu yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie walimu hawa na wawe na hikma. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie vile vile ni wenye kufahamika ilivyokuwa ni vizuri kabisa, ili wanafunzi wazidi kupata matunda yaliyokuwa ni mazuri kabisa. Na matunda haya hayaishii kwa wanafunzi tu, matunda haya yanapatikana ndugu zangu wa Islamu mpaka kwa wazee. Kwa hiyo na wazee na wao waliotayarisha watoto wao kuwapelekea walimu kama hawa, basi waelewe wanapata ujira uliokuwa ni mkubwa. Ya Rabbi, nakuomba utujalie walimu zako na fadhila zako. Mpaka sasa tunashukuru kuanzia tulipoanzia shughuli hii, kwa kweli ya Rabbi tunakushukuru, ni salama. Tunakuomba Rabbul Alamin na hafla nyingine ya Rabbul Alamin ambayo tunaendelea, utujalie hali ya kuwa ni salama, utujalie utulivu ya Rabbul Alamin, ili iwe ni waje wenye kufanikiwa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تنشكر من يزمونه. الحمد لله رب العالمين. شغل يتو نمبر موجة إمي ماليزيكا بزوري سنة. Tunamshukuru mwalimu wetu kwa dua ya ufunguzi na dua ya kufungia shughuli yetu. Kwa hivyo insha Allah sasa tunaingia katika sherehe yetu namba 2. Katika sherehe namba 2, tangazo letu ni hili lifuatalo. Madrasa yoyote ambayo ipo katika viwanja hivi hapa, wakae kwa utulivu, waiangalie madrasa mwenzake ikileta burudani yake hapa katika hafla hii. Haitoruhusika kunyanyuka mtu yoyote wa madrasa nyingine, yani watulie hapo hapo ili walete majibu kwa kitandawili ambacho kitatolewa na yule mwenza wake. Tukiachana na hulukat, kwani hulukat ni wafunguzi tu, hatuna jipya. Kwa hiyo tutawafungulia shughuli hii, na kama ambavyo tuliotanguliza kusema kwamba pakacha ipo kwa ajili ya maneno yatiwe pale, tulitangulia neno hilo kwa wale waliokuwa hawakuwepo. Nambari 2 ni neno la kitanzi. Kitanzi
Kwa hiyo ukishindwa huna haja ya kujisikia unyonge. Jitie tu kitanzi. Kwa hiyo shughuli namba 2. Naamini mambo yatakwenda vizuri. Niseme tu kwamba hapa mkononi pangu sasa hivi na orodha ya madrasa 13. Kwa hiyo ndani ya madrasa 13 ambazo zimefika katika viwanja hivi vya Hulukat, ni historia kubwa kweli kweli ambayo haijapatapo kutokezea hata siku moja. Insha Allah mwakani nazidi hapo, kwa sababu nimetengeneza urafiki na ukaribu mara nyingi wa madrasa wezangu akina walimu wangu na bawia al-ulama halikadhalika. Nashukuru leo wamekuja hapa kuona mtoto wao, kwa sababu sisi hatuna ujuzi wowote. Wao ndio wameanza, sisi tukafuata. Hatuwezi tukajisifia hilo. Walimu watabakisha kuwa ni walimu tu basi. Kwa hiyo sisi watoto walimu tuoneeni huruma kwa yale machache yetu. Sije mkatuonea sana siku ya leo. Sasa tunaingia katika hafla. Namba moja bwana, niseme tu ni Hulukati Rasuli. Wao watafungua. Baada ya Hulukati Rasuli, Al-Madrasat Nujumu kutoka Pandani wajitayarishi yao. Walifika mapema sana hapa, tulifyagia uwanja tukatandika vikalio pamoja. Wakiondoka hao, Al-Madrasat Najah wajitayarishe. Hiyo ni madrasa ya tatu, An-Najah. Baada ya Al-Madrasat Najah kuondoka katika uwanja huu, watakuja Jamaatu Shababa. Al-Jamaatu Shababa hawa watakuwa ni wanne, wakiwa na kasida yao itakayoongozwa na kiongozi wao Muhammad. Nambari 5, Al-Madrasat Nabawiya wajitayarishe, nafasi yao ni nafasi ya 5. Tunawaomba tu, leo tumeshaaga, tumeshagombana na mahalati zetu kwa ajili ya sherehe hii. Tuendeleeni kuvumiliana na kusubiriana, insha Allah tupate laza. Maana lengo ni laza tu, hakuna kuzomeana, kwa sababu jaji yupo ameandaliwa kwa ajili ya kutoa maksi ya sherehe zote, shughuli yote. Nao pia kuja ikatola basi ikawa hupo tena, ikaja ukasema wewe ulionewa kwa sababu hupo. Namba 6, Al-Madrasat Mukarram. Mukarram wajitayarishe, ni watu wa 6. Na watu wa 7, Al-Madrasat Munakibu wajitayarishi hapo, huyo ni mtu wa 7. Mtu wa 8, Al-Madrasat Manane huyo. Al-Falah. Al-Falahi ni mtu wetu wa 8. Mtu wa 9, Al-Madrasati Mu'mini kutoka Kizimbani wete yao. Lakini tukitoka Mu'min, kuna Al-Madrasati Khaibaria kutoka Chake Chake. Tukitoka Al-Khaibaria, kuna Al-Madrasat Shamsia kutoka Pandani. Ratiba za mwanzo ndizo hizo hapa. Kwa hiyo ni bandika bandua. Watu wote waliosikia ratiba zao wanaombwa kupeleka ratiba zao hatua kwa hatua katika sehemu. Tunaomba Al-Hulukati Rasuli waje katika stage kwa ajili ya kuanza kutukaribishia wageni wetu wote ambao wamefika katika sehemu hii.
qasida ilumzuri tuliyo yenye mauzo indani yake kuhusu husuda I'm
makali wameabukia na sihiri kwenye mwili zisizo na dawa. Damn tune.
mbaya wala hana haya. Yeah.
mami twende kumi ndo zoezi la Holokati Rasuli. Ni zoezi tu, zipo sita hizo kwenye uwanja huu. Kwa hiyo kama mtu ataona Nikorazi ni Holokati Rasuli, tupo Tarazi mpaka kesho saa 4 asubuhi inshallah sisi. Tumejipanga vizuri kwa mwaka huu. Ndio hivyo. Haya, wale ambao tumewatangazia kwamba wanaingia hapo, tunawahitaji wafike.